Wakazi tumeangaishwa sana. Mbuzi zinatolewa mbaya kwa nyumba, zinafunguliwa mbaya wakamba huko unachunga, mfungia mbuzi yako ikakule malisho. Mbuzi inaondolewa ikuwe na kula. Lakini nashika mwizi napeleka polisi na anaachiwa na kesho namuona hapa. Sehemu za maduka wanaiba usiku, wanaiba mchana. Kwa hiyo tunaona kwanza usalama pande hii ni kama iko chini kidogo na tunaomba serikali iimarishe usalama zaidi.